Sabati si somo rahisi. Isabu ila isi muno by the way, isabu ya desmos yoyo stressi anenge bantu botunga 0 net na tete utwa nambe na isabu yo it is not an easy subject. We isabu ya percentage na desmos rounding off and muna hitawa matrix ene masabu midamba mingi yoyo stress ya kuongela na kumia yiye undu muno ya kuongela na kumia isi ya kuongela na kumia muno ya apply ya kwa mbesa ila tumanda ati atama na 0.01% of 1.2 million ni 1420 tafadhali akino kama ni manie nangakao kukule mwithukesia nini sino onda bie kana amwe alame kwagyo isabuye makakwata ngilija na miongona na ile I'm sorry to say aingi mo meona ni ondola meka aiva lecturers no kana mabite never try this at home never try this kango tabie madhangu amuti that kwete kumbe aingi maitu with ya no enyewe not sawa nani wamunde ndine wakinungu chai kinya ya thukumi no kupite ya tutu maundu tumwe yulo wa umandi mitukumile mawiyane maovisine ndisika na wa yovisine ukayukethia kindwa musemi tu na kindwa musemi ni mukuu muno na kindu kiki apply ya muno maovisine ma serikali hiyo gani ya mtu no wambia weta kwana ngana mbaya kibando yuosie mouse mbosisia mouse haikete ya computer sasa ikuma ne ya babe keyboard osisio yethia ndio kwache mimi ndo mameisie kweka kuona na mundu su aeme obisine endane babikite okay ba mwithi anothi na metho igia mewane lakini endano uguto wati na tafadhali kando onetha bado ndunamba gugu ndwenda wizemwe itutwatitaye ndainuka na ukethia ni watitaye na wobu thioga wobu bisine tutanzoi ni watitaye imagine oloni omwe bandu wena ndienda weta no thambi tukisia na wiki wa mbithukisia no sawa witha kana sawa mbithukisia bano bisine wa serikali na wewe wa retire ingi naibwa dues yake si retire na tinda obubisina control kila kindu you know wana senior ubisini osu ando bamona yes mkubwa habari ya leo mkubwa na wewe retire wika ro bisine I mean kama umemalizana na kampuni enda nyumbani tiuga mando nunge weke kukua medho ugasaidia kukua wano ugasaidia uko wewe takwatina na kuona nguye balance yete you know na nguise ambiyo me mtu ine se retire na kwa Athiani kina neto kinyana to Athiani ona ngili obita kukua ibikie retire mbe pesa hivi ya medho ni mama isi kweka kuona ndi na no ndola wathini sia ndobu obisine ula sia sasa na hii inafanyangwa aje muno ama nasoma ngameyo hii nayo inafanyangwa aje ndivyo yasioga skulu endano bikie miaka ya retire inoka ayi tunena ni ungwe sanzo endake ndo museme ni bikie miaka ya retire nina iloko inoka actually uga saidi ya hii stage la weju actually this stage actually passe but nyake la winayo age yes age la wini la ya hii kuthi ku interact na yesu ku ukethia me muikangwata maumangwata mawengukwa aiwe atujuni susu itutia nini etu ya muikangwata maumangwata mawengukwa yuwe we age yesu yu na we ba wa ile do interact na moju ku ya musi yu bisula we kalele kana utinde akwenda ndwenda ukilila webu itaweka lela wakolokelwa simiti ndukokela kana watokiloko kila kivi loloko ukeka lendi muthangani ndwenda utie alangi ni kwitha twase niwe kusema na awaezi fanya kama siko I mean mundu abikia niweta hii mundu abikia eje ya kuretire peacefully inuka ndoto wabisi ni miaka kino amusembide tuwaka nene ka miaka yonde miaka meyanu unyukite withi anumie boke bali kangi akatanu na alangi meti na kwa pewandu na mewa nemu nini ngisoma ngana nemu nini nge anamai atangasi na mundi one maumie matwa athukia na wewe ndeka bikana kwa nume na athukiongi it's a matter of progression na kusonga mbe wathukite kila mundu stage yake yabikaka akaumia na kila kibo maybe ndo nambo bikia miaka ya retire takwa tina ndinambo bikia we I'm still young mwakoni ni ngutani 24 na noi wa mundu kuungulia ndikubija miaka 24 katanu andika bandu
matuko 11 matuko 11 no kukuana ku naona Yesu aliti matuko 11 Mungu ndandi bijamii yako 24 mimi sijazeka niweta ati matuko nene technology we na teknolojia mubikane chiba ila wasoma pe mama yitu ili ka Facebook ite ya kwa like kwa kanisi ya Facebook ba ibi nane yitu yana twalika Facebook we yae kwangelekanyo ba kwa comments kwa comments wena ukethia like umuntu ukethia bena like bena comment bena share actually binde yae pok and yae pok waja ukombolia pok ekano yonge pok back ni mwa respondia na mundi dia ni like ni kanaka like back and then comment na bado twende na kuyana tio lwa social media lakini teknolojia yonde kila undu wende wa advance it aiwebu ndu isi technology na nundu la wasumbu yando bisine wane wadi utiweke nundu wakwethia kindu chundu isi undu kika wa computer kwangela nanu bisi ulokuma nena na munona alamedha ama obisine takwatina na atina langi teknolojia ndule yende na kwambata no wo waile usonganya nayo nanu nambo retire ona wa retire still no sio gethe uyo musaluku medho gethe no wamanya mabindo ndo masongete ongela kisomo ani kuzoka skulu kuitao na sio kiona kwa ini kitaini kwithia ukutoma wina kamundu ka CBC akinda kubita kwenda ika umwaka yoka bayo mam na mimi nisaidie si nyonde mu yamanyigwa anyway ni asiata ila yusio ukongelanga kisomo wende kuongelanga umanyi mbeange wende na kuyana tio ndula wala wasomi wabika wewe aneiwe wasomi wabika mbitwa wasoma bitika aka na kuna certificate weki yeyoka no diploma weki yeyoka ongelanga ese munena ameki form 4 wa mina form 4 pe kama iwile alama mina form 4 mediana ko kama nyangilio kama muthemba kwethia mundu siwe mimi hata nishafika mina school yu ithio baby amasuku babuku mako bado ona ndo naambia ujanza titene nende yu kwambia yu sukulu nende yu kwambia nono ni wailo the college kana campus ni wailo yu gongela ukasoma uka specialize na kindu kina nono yu ande wa sukulu tunasoma masomo amwe alanda soma GCRE music craft and art craft and music ngoma ingale none ama nasoma weka masomo mpaka 5 ni mani school secondary primary nyine GCRE history Kisungu primary weki history Kisungu social studies science right home science now ibinda yitu mwidukisya yitwe zitenda mundu bala wa mukila kwangale ndona notona kwasi umukasya nene KGCRE neka art craft and music neka home science wenda ukethia sindisi akwari wetha social studies ibe na chao na ila wathi secondary still ithia masomo no twika ithio nde masomo asu ati akabika form 3 tuyoka tayano be alama utwa science CV alama kwika biology na chemistry alama biology chemistry na physics alama kwika agriculture yeyoka na alama kwika business commerce kwando yuko yithia ithio nde twika kindu kimwe na nicho lutumita hata mina form 4 nyomo nenda usioka mutanga stikindo msembi nenda kwika IT Tanganya nenda kwika engineering yandeke na nenda kwika makanika mangali na nenda ika kila mundu aka specialize na kindu kina niyongwa asiati sisi awithie ni kwitha wa mina form 4 ti wa mwisho wa maisha ndio mwanzo actually ndio mwanzo ni kana wiyiwe nesa uthi usome kila wiwa wina ni ngida wito kana talent kinengo nacho kila wiwa wina kinengo nacho ukiukike ukisome no ichaila jana wa mina ukika enda wailangilie mbeangi na kila kingine yuluwa omikalile ba maobisine
pige ndugeta wanda yo methana kuyangwatela ndiukite maundu kibathukanio mama obisine undi nenda unena muno na alame obisine ila we obisine ndukona we so senior mbe wolongi actually we senior ki post na ki musala lakini tuyanene ati kila mundu anenge obisi wolongi ndaya kinwa musembi omundio mwetu wa ikoni atebo wakuwa chai ndio tiesi yethukumano ndisio kaninyo nguwa ilango kanini thie ba yege 18 so jolo bingwa atebo bado ningo bana be ya netiwe nanduka mubudye uyalo kubingwe ya 18 basi hata wewe ulikuwa wapi hiyo masaa yote chwa mundu nangutera ndio chone mena tunafaa tu kuelewa na bikaba nduke sasa hivi ya so careless awathetha nguka kutha no ilecha ko kwa kikundi ko chaka lamu uilecha withio yethi abantu beko witia beko responsibility you know tikwasia ni kwithi atinde uthukuma uyo thesia ekanitie bekiko uga unye cheyo buno itia gikombe obu enda kwa kunduti aba ile ndukatie ba ile na ndukaba kwani sini wetha ni wisinga nyane wothukuma uyo suno kwika no tondo wona ku street ni twese kanzo ne kotuta konduwe waya sweet vanhu vakwetha we responsible ko sela nguya sweet ukekia kalimane kana akamukebene kalaka yitwa kataka aiwele choba la wabikela nangi matetha amwikalo we are chewing gum wa mino yombe yabahu velane tina tina ona makanisa ni velane tino zo kile wili kwata kibilo isongo uyethi ahi na wabe na chewing gum no kesa ona mwana wako ichiu kanisa netanyuka sitinga mesenga au miseba umetoa wapi hapa kwa kiti gani si hapa nyuma yako mama mtu wangu responsibility atuweza tuwe careful ndini wa mondo amwala tukwika minwela twende na kwa chene aba mwindini wa kilingo kicha ikinya iya athukumi nyenita wa tina kindo musembi na twende na usonganya nambe saa 5 ndi saa 12 saa 6 siya dakika 14 na mundu lona ingie date yo mundu nungo seye nundu ambiye tuko mane 12 anyway hi duru